Tuangazie sasa taarifa nyingine. Na nchi ya Kenya kuna makabila tofauti au kuna makabila zaidi ya 30, kila kabila ikiwa na njia tofauti ya kumzika au kumpumzisha mpendwa wao. Kwa mfano, kwenye ukoo wa Balonda marehemu anazikwa kama ameketi kulingana na mila na desturi yao. Mwanahabari wetu Faith Jeff Chirchir ametuandalia taarifa hiyo. Wakazi kutoka kijiji cha Mfupi eneo bunge la Tongaren County ya Bungoma wamemiminika katika boma la marehemu Lona Chemiati kushuhudia mazishi ya kipekee ya ukoo ya Bulunda kwenye jamii ya Bukusu, ambako mwili wa mwenda zake unazikwa ukiwa umeketishwa kulingana na itikadi za jamii hiyo. Douglas Mahano na Zakaria Simiyo, wazee kutoka huko huo, wanatueleza kuwa itikadi hiyo ilianza hapo jadi baada ya kiongozi wao aliyekuwa mfalme kuaga akiwa ameketi na baadaye kuzikwa akiwa ameketishwa, huku waliofuata wakipuuza kuzikwa kwa njia hiyo, swala lililosababisha maafa mengi katika huko huo na kuwalazimu kurejelea kuanza kuzika wafu wakiwa wameketi ili kuzuia maafa zaidi. Tangu zamani, na hizo zamani walikuwa ni wafalme, na ufalme wao huko ufalme wa kukonga watu kufanya nini na nini, kwa ufalme wa kulisha, walikuwa wakemaji wa mvua. Sio wakiwa wakemaji wa mvua, walikuwa katika kikundi chao na shirikiana na basombi, baumba, bamuki na kadhalika, ndio walikuwa washiriki wa kikundi kile. Sio baba mkiwa na jiondoa katika kundi hiki, lakini baba ambao na wanashiriki kwa kuwa ni wadamu hiyo ya kugema nini mvua. Sio alipoaga akiketi akabakia vile vile kwa heshima ya kwamba alikuwa nani mfalme. Na ilipoendelea hivyo, ilikuwa wanamzika, mwanzo ilikuwa wanamzika huyo wa umri mkubwa na mfalme. Sasa walipofika mahali wakageuza, ikawa kwamba akiaga wengine kama kwa mfano siku hizi desturi ya kidini analalishwa. Ilipofika wakaanza kulalisha, watu wengi wakaaga. Sio kuanzia pale ndio kaenda kwa mganga, mganga akawaelekeza kwamba na ndio ili waepukane na mikosi ya mauti kwao bifo, warudi kukalisha vile ilikuwa awali. Aidha, wamesema kuwa humuongelesha marehemu ili aweze kuketi kabla ya kuingizwa kwenye jeneza speciali, ambamo mwili wake huwekwa ukiwa umeketishwa kabla ya kufanywa mazishi ambayo huongozwa na kulingana na desturi za kidini. Sisi tuko na design yetu, manake ni sisi ndio tunatengeza jeneza la kuketi. Sasa tunachukua measurement, tunampelekea fundi na design, namwambia tunataka jeneza la aina hii na litakuwa hivi, pengine kutoka hapa kufika hapa litakuwa kimo fulani. Hivyo hivyo ndio atengeze jeneza la kutosha mtu wetu kulingana na size yake. Aidha, pengine akiwa fundi ambaye ni wa ukoo wetu, huyo anajua tu moja kwa moja kuwa anatengeza jeneza la ukoo wa Balunda. Lakini kama ni fundi mwingine, tutampatia mwelekezo design afuate atengeze. Haswa kama hii hakuwa Balunda, alikuwa tu ni fundi wa jamii zingine, lakini tukaenda na measurement kumwambia hii fundi hii tunataka hivi na hivi, na kutoka hapa mpaka hapa ni size fulani, kutoka hapa kwenda hivi ni size fulani, kutoka hapa kwenda hivi ni size fulani. Tu asikwambia ati Balunda huwa saa zingine akikataa kuketi wanakata na shoka ama wafanye nini. Wetu ni kumuongelesha tu. Wetu ni kumuongelesha tu, wewe mama, wewe ni wetu, keti, usituaibishe. Basi kama huyu jana hata tulifanya tuliomuongelesha kidogo tu, hata ni mtu mmoja tu, walitaua mtu mmoja, aende waongeleshe mama tumpeleke nyumbani, na akawa flexible. Kama hata watu wamoja wengine wao wanashangaa, hawa jamaa wako vipi wanaongelesha wafu mpaka wanakubali? Mtu anaweza kuwa ameketi hata mwezi mmoja, lakini ukimuongelesha ni wenu, anakubali.
Ruben Odinga, mkaaji kutoka kijiji hicho, ametueleza kuwa ameweza kushangazwa na mazishi ya aina hiyo ambayo hajaishuhudia, huku mchungaji wa kanisa la Marafiki Jeremiah Simiyu akisema kuwa kama kanisa hawana pingamizi lolote kuhusiana na jinsi mwili wa aliyeaga huzikwa, ila cha muhimu ni kuzingatia imani aliyokuwa nayo mwenda zake. Tumeshangaa sana. Mimi nimetoka mbali kuja kushuhudia mambo ambayo yametendeka hapa. Nimeona huyo mama ameketi katika jeneza, ni kama mtu hata unaweza ongea naye. Tangu nizaliwe hatujaona mambo kama hayo, ni maajabu ya Musa. Ameketi kabisa vizuri. Jeneza lenyewe ni jeneza ambalo hatujaona tangu tuzaliwe. Miaka hii yote katika kijiji hiki, mimi nimetoka mbali mbio kuja kushuhudia yale ambayo yametendeka. Yalikuwa ni maajabu ya Mungu. Lakini kitu tunajiuliza ni moja. Hii ni itikadi ya kijamii, itikadi ya kabila, ama ni kanisa? Lakini tumeshuhudia kanisa Katoliki limumzika mzuri kama kawaida. Paka saa hii bado tuna mshangao. Tunashindwa mambo gani yanaendelea katika ulimwengu wa leo. Ni culture yao, kwa sababu iliikwa kutoka kwa mtu wao ambao ni wa ukoo aliyeanzisha jamii hiyo. Kwa hivyo kama hiyo ni imani yao, mimi kama mchungaji siwezi kubishana nayo, kwa sababu kuna vitu viwili tu ambavyo sisi kama wachungaji tunafaa tujue. Maana tunakuja mali kama hapa kuomboleza na kufariji wale ambao wamepoteza. Edira ya Tandao, la kwangu jina ni Faith the Teacher.